ni maneno matayari imechunguzwa na wataalamu. Tunajua pesa zilizoko wapi, hata deni tutafanya namna gani ili tupate pesa ya kutosha. Sawa sawa, wanasema baba anadanganya watu, hakuna pesa. Naambia wao ya kwamba mimi Raila Amolo Odinga nimekuwa waziri wa Kenya kwa miaka mitano, najua pale pesa iko. No. Tumesema ya kwamba tukishika kwa pande ya matibabu tutaleta ile mpango inaitwa baba care. Tuni baba care. Baba care. Baba care. Baba care. Baba care. Yeah. Wakenya wote, kwanza tuhakikishe kwamba vituo vya matibabu zimeletwa karibu na pale wananchi wanaishi, ili wasiwe wanatembea mbali kutafuta matibabu. Na ndani yake kutakuwa iko na daktari, iko nurses, kuna vifaa vya kutibu watu na dawa iko ndani yake. Sawa. Isitoshe, tumesema halo Wakenya wote. Tumesema watoto, vijana, kina mama na wazee wote watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium serikali itawalipia, ili kiwa kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa, tumeelewana vizuri hapo. Halafu tumesema tunajenga viwanda, tusaidia wakulima. Sawa, na gharama ya maisha ambayo sasa imepanda sana, bei ya mahindi, bei ya mafuta, bei ya sukari, hata nauli ya kutembea, hata kodi ya nyumba itarudi chini. Sawa. Nne, tumesema kuna wale jamii ambao ni maskini, hakuna hata mtu mmoja ambaye ako na mapato katika jamii hizo. Najua ziko milioni mbili jamii hizo. Tunaleta mpango unaoitwa social protection program. Jamii hao watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Tumesema kuna wale wa mama ambao wana watoto hawana mabwana, hawana mabwana, single parent mothers. Mwingine bwana yake alifariki akawacha yeye na watoto, yeye ni mjane. Mwingine walioana na mtu mwingine, maisha yakawa ngumu, wakawachana. Hii talaka, hakuna watoto. Mwingine anadanganywa na kijana, dali nakupenda sana, nitakuoa, tuendelee kufanya kazi. Ukafanya kazi, mtoto ametoka, kijana ametoroka. Hiyo ni wangwana kweli?
Niungwana kweli. Tumesema hawa mama wanapata shida sana kimaisha. Watoto yao wanapata shida kwa upande wa elimu, sio? Watapata msaada kutoka serikali ya baba na mama. Nichaguliwe kama rais huko juu bila majeshi yangu. Nitakuwa hiyo rais mbani kama Hanisi ambaye amefinywa makende. Nataka nifinywe makende. Eh? Sawa sawa. Simaga niwe na askari yangu, sawa? Nataka kuanzia MCA mpaka gavana wote hiyo ni Azimio. Azimio. Nikisema semeni Azimio, sawa sawa. Hello. Nikisema semeni Azimio. MCA. MCA. MP. MP. Women rep. Women rep. Senator. Senator. Sasa nianze kwanza mbunge Embakasi West. Human rep. Human rep. Human rep. Wapi? Wapi kwanza? Mambo ni kwanza yini. Mambo ni kwanza, ndio yini. Sababu mama ndiye anayejua uchungu wa mwana. Sababu mama ndiye. Na nimesema kila familia ambaye hawana mapato, kama kuna njaa na chochote, kila mwezi watapata shilingi 6000 kutoka kwa serikali. Nataka vijana wafanye kazi ya maana, sio kazi ya kumkuma vibaru. Yani leo ni Azimio. Azimio, Raila Odinga anatosha. Shaongea. Ndivyo tuweze kuwafanyia yale yote amenena. Lazima tusukume wafisadi. Lazima tulinde mali ya umma. Isichukuliwe na wachache waweke kwa mfuko, wajiseme wao ni mabwenyenye. Baba amenipa
sheria na mambo ya kikatiba. Ni mimi nitamsaidia kusukuma wafisadi na kulinda mali yenu. Mimi namhakikishia tutalinda haki ya kila mtu. Hata hao wapinzani wetu tutalinda. Lakini mkumbuke mimi sicheki na sichezi masaa ya kazi. Tena tujue hakuna mtu mwingine tunaweza amini kuongoza Kenya bila hasira, bila chuki na bila mapendeleo ni Raila Amolo Odinga peke yake. Nionyeshe kura za Raila. Asanteni sana, msidanganywe, msigawanye kura, msiende mahali ingine, kura zote kwa Azimio. Nikisema Azimio tuseme inawezekana. Azimio! Azimio! Ajira kwa vijana, maisha bora kwa wote, haki kwa wote. Asanteni, mbarikiwe. Haya sasa, mimi nauliza watu wa Embakasi, mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mimi na jambo moja peke yake. Leo tumetembea na baba Nairobi na tumeconfirm na tumethibitisha ya kwamba Nairobi ni ngome ya baba Raila Amolo Odinga. Ya pili, tangu uchaguzi wa 2007 hakuna siku baba ameshinda Nairobi. Sasa mtu anatoka huko kijiji hawezi shinda. Ruto must go. Theory must go. Theory must go. Haya sawa. Tumesikia. Sawa. Sasa baba anaweza shindwa na Ruto hapa Nairobi? Anaweza shindwa? Haya, wapi gavana ya hapa Nairobi? Njoo usugumie. Nikiwasalimia Nairobi mnasema tunavyoitaka. Nairobi! Nairobi! Asanteni sana kwa kumkaribisha baba. Baba ametoa amri kwamba tukarabati mabarabara hapa. Tutengeneze maji. Tutengeneze viwanja vya shule. Mumekubali tufanye kazi na Profesa Kaloki. Mumekubali. Mutatupatia ma MCA wa Azimio. Mungu wetu awabariki. Asanteni sana. Senator. Aya, Embakasi oe! Embakasi oe! Wacha nione wale wamekubali Azimio. Mheshimiwa Raila Odinga, hapa watu wa umoja wanasema lazima tusuluhishe shida ya maji ambayo iko hapa, si ndio? Na wamesema bei ya chakula irudi chini, si ndio? Mimi nataka kuomba wana Azimio wote, musijibu ile hasira na matusi ya ule jamaa wa huko Sugoi, na yeye anataka wapate jibu yake tarehe 9 ndani ya debe. Sisi Waluya tulipitisha jana tukasema ile matusi ametutusi pamoja na kina Eugene wa Malwa, atapata jibu ndani ya debe. Watakuwa wanafungua wanakuta Ruto tawe, Ruto tawe, Ruto tawe, Ruto tawe. Mungu abariki. Mimi naomba mnipatie kazi ya seneta. Thank you very much. Haya, wapi Esther Pasalis ama Peter Kenneth? Wacha Peter Kenneth. Kanairo oe! Kanairo oe! Embakasi West, mimi na wasihi, na najua kuna wasapere hapa. Moreivi mwe? Moreivi mwe? Toe hamwe? Toe hamwe? Toe hamwe? Na tarehe 9, tarehe 9 mwezi wa 8, kura yote Emba West iende kwa Raila Amolo Odinga. Asante. Haya, Esther Pasaris. Hello, hello. Mimi nataka kusema kwanza naomba tano tena, na ninasema asante kwa hiyo tano ya kwanza. Kitu kingine nataka kuambia watu.
Azimio. Tukianza tulikuwa na tuashushi kidogo, si ni kweli? Lakini sisi sasa Jubilee na ODM tunapendana vile Uhuru na Raila wanapendana, si ni kweli? Si ni kweli? Hapa Embakasi West ni mwenje, ni kweli? Embakasi North ni Wangoro, ni kweli? Mungu awabariki sana. Mheshimiwa DJ Kajuan. Mumefunga. Nataka wale wamesema tumefunga Nairobi ni ya baba peke yake waweke mkono juu. Haya. Tena. Na mfunge kabisa kabisa. Asanteni sana. Haya Embakasi oye. Embakasi timim. 2007 baba alishinda Nairobi ya kushinda. 2013 alishinda kushinda. 2017 alishinda kushinda. Na 2022 anaweza shinda na mtu asugoi hapa Nairobi. Kama ameshinda Uhuru ambaye ametoka Kiambu hapa jirani, mtu asugoi anaweza kushinda yeye. Wacha baba aje afunge mkutano sasa. Hello. Hello. Vijana hoi. Nataka kutangaza hapa hapa kiwanja Embakasi West, sisi kama Azimio la Umoja wa Kenya tutafanya mkutano wetu wa mwisho tarehe 6 mwezi ujao, tarehe 6 ya August pale Nyayo Stadium. Hiyo ndio itakuwa mkutano wetu wa mwisho. Nataka nyinyi nyote mpike huko siku hiyo. Sasa vijana, mtafika? Mtafika? Alafu pili, tarehe 8 mwezi ujao, kwa vijana wote hakuna kulala nyumbani. Nataka vijana wote nalala katika kituo ya kupiga kura. Umeelewana vizuri? Vijana, pole pole, weka chini kwanza, weka chini, weka chini. Wekeni mabango chini. Wekeni mabango chini. Weke hiyo chini. Nimeshaona huyo jamaa. Ni mwanaume kama mimi. Hello. Tarehe 9 kwa vijana. Hakuna kulala kwa nyumba. Sawa sawa. Mtalala kwa vituo vya kupiga kura. Mnakesha huko, sawa? Mnachunga kura ikipigwa. Sawa sawa. Mpaka isabiwe. Mpaka itangazwe. Sasa vijana, na no, mama siku hiyo, mwanaume sikuje karibu na wewe. Sasa vijana, mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Wangapi wako tayari kuwa wanajeshi wa baba hapa nione? Bas, tarehe 9 alfajiri, baba kama amiri jeshi mkuu atapiga parapanda. Natoa amri kwa jeshi lake. Ile kwamba saa ya vita imeanza, sawa? Itakuwa namna hii.
Jeshi get together. Jeshi forward march. Jeshi about turn. Jeshi fire. Vijana fire. Vijana fire.